Amina, tumsifie. Amina. Tumsifie wapendwa. Amina. Nashukuru Mungu amenijalia siku ya leo ni mzima. Sifa na shukrani zimrudie yetu. Tumsifie. Amina. Leo tunaenda kujifunza katika mwanzo. Maiki tuombe. Amina, tuamini na tuombe. Amina. Wakati ule nikiwa hapa tulikuwa tunaongelea kuhusu topic ambayo inasema hell the opposite of heaven. Tumsifie. Tunaendelea japokuwa sikuwa nimemaliza hiyo topic. Nilihubiri hadi nikaongelea mambo ya tajiri na Lazara. Tumsifie. Jinsi Lazara alikuwa anakula makombo ya yule tajiri. Jinsi yule tajiri alikuwa anamtesa Lazara. Japokuwa vile alipokufa akampata Lazara amejituliza katika kifua cha Abrahamu. Tumsifie. Amina. Akajaribu kumwambia, tafadhali eka tu kidole ndani ya maji ukuje unitulize ulimi wangu. Lakini baba Ibrahimu alimwambia aje, tumewekewa mpaka, turuhusiwi kuvuka huu mpaka kuja upande huo. Tumsifie. Akasema ni basi mruhusu Lazara saenda akane wasikuwa ndugu zangu kule duniani. Akajibiwa, kuna manabii na mitume ambao wako kule ambao wanaendeleza injili. Tumsifu Yesu. Tusome katika kitabu cha Mathayo 25 mlango wa 41. Haya, Mathayo 25:41. Kitabu ni Mathayo mlango wa 25 mstari wake ni 41. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari ibilisi na malaika zake. Amina. Tumsifu Yesu. Amina. Wakati wao ukifika, japokuwa umejita mteule, unahubiri vizuri, kumbe una mahali ukitoka njia zako si sawa. Tumsifu Yesu. Amina. Utamwambia baba, nilikuwa kanisani nikikutumikia, nilikuwa nikikuabudu kwa roho na kweli. Baba anakukumbusha, unakumbuka kosa fulani ulifanya, haukutubu kuhusu hilo kosa. Tumsifu Yesu. Amina. Yesu anakuambia ondoka, sikujui. Wakati utalia, utatamani acha Yesu akusikilize, lakini alikupa muda ukatendea huo muda. Tumsifu Yesu. Tuende katika hiyo Mathayo 25 mstari wa 34. Kitabu ni Mathayo mlango wa 25 mstari wa 34. Inasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na baba yangu, muurithi ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Amina. Tumsifu Yesu. Amina. Wakati ule wale ambao wanalia, Yesu tusamehe, muda wao utakuwa umeisha. Wale ambao walienenda pamoja na Yesu, wale ambao walitembea naye hatua kwa hatua. Tumsifu Yesu. Yesu anawakaribisha, anawaambia njooni kwangu wanangu, anawafadhili kwa ile kazi nzuri ambayo wamepitia, kwa ile kazi nzuri ambayo wameitenda. Tumsifu Yesu. Amina. Twende katika Ufunuo wa Yohana 19:20. Kitabu ni Ufunuo wa Yohana mlango wa 19 mstari wake ukiwa ni wa 20. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama na waliosujudia sanamu yake. Hawa wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakala kwa kiberiti. Tumsifu Yesu. Amina. Huyu ni yule mnyama ambaye alikuja duniani kupotosha wanadamu. Tumsifu Yesu. Amina.
Alikuja kama mfano wa Yesu, japokuwa hakukuwa Yesu. Alikuja akijifanya yeye ni Yesu, akaanza kufanya ishara, ndio unasikia pokea, jenga madhabahu, tumsifu Yesu. Hizo zote ni kazi zake. Japokuwa anasema nilihubiri kwa jina lako, niliponya wagonjwa kwa jina lako, lakini Yesu atamwambia sikujui. Yeye na wale wanyama wote aliwatupa katika ziwa la moto. Tumsifu Yesu. Tuende katika kitabu cha John chapter 9 verse 10, Yohana 10 mstari wa 9. Kitabu ni Yohana mlango wa 10 mstari wake ni wa 9. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Amina. Tumsifu Yesu. Amina. Yesu akasema yeye ndiye njia. Ukimwelezea shida zako, ukimtumainia, japo lale njaa wiki moja, Yesu ndiye njia. Hilo ni jaribio, anakujaribu. Anaweza kufanya ukose kupata kazi, uzunguke, ajue huu ni mtu wangu kweli. Kama umetafuta kazi wiki mzima, unasema kama ni wokovu afadhali niache. Wewe si hakika, wewe si mteule wa Yesu. Yesu. Twende katika 2 Peter chapter 3 verse 9. Utakatwa wewe. Haya, tusomee waraka wa pili wa Yohana tatu. Waraka wa pili wa Petro tatu. Mstari wa 9. Kitabu ni 2 Peter mlango wa 3 mstari wa 9. Ndio. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Ndio. Kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Amina. Amina. Tumsifu Yesu. Amina. Yesu hakawii kutimiza sheria zake. Yesu hakawii kukubariki. Akiamua atakubariki miaka 10 ijayo, lazima atatimiza. Tumsifu Yesu. Amina. Wewe umevumilia mwaka wa kwanza, umevumilia mwaka wa pili, wa tatu, nasema haiwezekani. Unasema afadhali basi nirudi kwa mataifa, manake huku kwa wateule sioni chochote. Tumsifu Yesu. Kama ulikuwa msherati, unarudi kufanya usherati. Tumsifu Yesu. Kama wewe tuseme uko kanisani, umepewa cheo, wakitumia vibaya sana, kisa na maana wewe ni mkubwa, umepewa cheo hapo kanisani, kazi ni kunyanyasa watu, unaangalia nani wa kumheshimu, nani wa kutomheshimu. Tumsifu Yesu. Japo kuwa uko kanisani, lakini unamulikwa na Yesu. Mama mchungaji atajua tabia zako. Mwenye atajua tabia zako ni aliye juu. Tumsifu Yesu. Kwa majambo mbaya.